Naona miguu yangu. Vibanda vyote maana mchana hapa watu wanakuwa wamejaa. Sasa usiku hakuna mtu. Ndo matembezi yangu kwa siku ya leo. Kwa mchana nilikuonesha na usiku sasa umeona pia. Eneo linavyokuwa. Sawa. Asante. Kingine cha kukumbuka ni kuwa natembea haraka haraka na waje aliye mwendo kasi. Je, lakini nisipoipata si itakuwaje? Chap chap. Hapa nakuka reli kidogo. Naona kivuli changu. Gari. Umeona mitaa ile tuliopita mchana, umeona usiku unavyofanana. Safari inakuwa si tofauti sana, isipokuwa tu ile movement zinapungua. Yep, mambo vipi? Ukienda sehemu lazima urudi uliko toka. So na sisi kama kawaida, unakumbuka siku ya kwanza ambapo ni leo Juma tulienda Kariakoo. So tulipoenda Kariakoo tulienda saa 5. So na saa hizi ni usiku, so inabidi turudi kule tulikotoka. So tuanza safari sasa hivi. Niona nitachukua muda gani kutoka hapa Kariakoo hadi ninapoenda. Hapa niko maeneo ya Mkuki au Small, karibu na jengo la Nakumat zamani. Hapa zamani kulikuwa kuna supermarket ya Nakumat. Nilipokuwa sawa ndo eneo nilipoanzia safari. Sawa. Imagina, sikaa kuna kibaka hapa nyuma yanizia, nikafikia Ngeta.